Konde boy. The things you're doing to me, my baby, baby Maria. The things you're doing to me, I just want to Mbozi kama kinyonga mtoto akitembea Maria. Mabitozi wanajigonga wakikumendea Maria. Na mbwembwe za kukuomba usije wamegea Maria. Utanichanganya ndonga ukija nipotea Maria. Karata za kita ndani tije wajichoka. So flow anyway. Okay. Let me say again. What? Wait, wait, wait. So where is the? Tozi wanajigonga wakimunendea.